Good morning, guys. Morning. I think I'll have my tea in the office. Watuguyas! Kama kawaida. Meshika! Ati nani umeshika? Njo! Tulia, nachukua Faraja Premium Tea. Kisha unakoroga. Mama, baba, vijana, watoto, what you say? Chaini Faraja. Imeshika. Chai yenye quality ya kipekee kwa bei nafuu. Faraja Premium Tea. Imeshika.